Mwisho mimi nasema nusu ya matua gaidu alamu ni mateja. Kwa nini hao museum na sevlamu wasiangalie minzi ya kuondosha unga kwanza kisha ndio tuondoshe sisi? Naona tulenga sisi. Basi mimi nasema na point through in action na vile ambavyo wanatupeleka. Pengine inawezekana ikawa wao ndio mabosi wa hizo kazi. Manake ile hamsini ambayo napata mimi polisi ataka yeye. Niko na family, niko na majukumu, ataka sisi tule nini? Ha? Watu wanafundisha, kuna watu hapa wanafundisha ndugu zao, familia yao na hizi pikipiki. Sasa ukiondoa pikipiki mtu kama huyo atakafanya kazi gani? Angalia uhuni tena. Ha? Ama enda al-Shabaab kisha mje mpige tena risasi. Risiki tunalopanga kabisa. Kwa hivyo sisi kitu tunataka tuachwe free kama vijana tufanye kazi. Kama wao. Sawa, kama ni wazee. Wazee yao si pikipiki. Wakae kando watuangalie kama vijana sisi tunaendeleaje na wao watusupport, sio wao kutufunyilia. Sawa? Sawa. Kwa majina ni Abdulrahman Mahmoud wa Shito, ni bodaboda hapa Lamu. Nasema kusema ukweli, kuondolewa bodaboda hapa katikati ya mji sio, yani imetuathiri sisi vibaya sana. Na pia ukiangalia upande wa UNESCO pia haikuhusiani na hii barabara ya Sifron. Sema barabara ya pwani haihusiani kabisa. Sasa wao wakiendelea kutuwekea sisi mikazo urongo, sisi kama vijana tunaumia. Sasa wao kama serikali, yani ya county, imetupangia nini? Tuanze kuingia kwa mihadarati ama tuingie kwenye mapanga? Na wao kitu watafurahi kulingana kusema sisi, kusema ukweli sisi kama vijana, yani tuwaona, yani ni uonevu wa wazi kabisa. Kama watoto yani tuseme youth watu support kulingana kazi, sisi tumemaliza kusoma, sio kama tujamaliza kusoma mashule, tuna certificate tumeacha manyumbani, lakini hakuna job, so that sisi tume create job opportunity. Naomba kama serikali ya county na serikali kuu zote zitusupport, kwa sababu sisi ni vijana ambao kesho hatutaki tuonekane tumeingia vichochoroni, tunambakuria mtu mkufu, tunampokanya mtu pochi, kisha alafu serikali itatuinja sisi wataanza kutupiga mabunduki. Kwa hivyo sisi swali kama hizo hatutaki.